ni kufanya makubwa zaidi ya haya. Na sitoishia hapa. Safari bado inaendelea. Kwa hiyo mtu asizanie kwamba ndo nimemaliza bado. This is my beginning. Na kuwa ni mwanzo haimaanishi kwamba ndo mwisho. Safari bado ni kubwa, matarajio ni makubwa. Nataka kufikisha hii project yangu ifike mbali zaidi. Tunawaona kina BT. Ehe, kwa hiyo sitaki kuishia hapa tu. Na lengo langu kuu ni kukuza mkoa wangu wa Kibaha. Mimi kufanya nominees kutoka Tanzania nzima ni kuamsha Kibaha. Waamke, wachakarike kwamba tupo, tupo nyuma yao. Mimi nipo, nipo nyuma yao. Na kila siku naendelea kufuatilia wanawake nini wanafanya, kutambua michango yao katika jamii. Wako ambao wanawake wako ndani ndani huko, yani hawaonekani. Lakini mimi nitapenya huko ndani ndani. Nafikiri next event ya awards tutalenga zaidi watu wa kutoka mkoani kwangu. Yes. Okay. Na nilikuwa sijafahamu kitu. Kumbe hii hii nomination ambayo ulikopo umeifanya ya hizi tuzo ilikuwa inashirikisha kutoka Tanzania, Tanzania nzima. Sio Kibaha pekee. Tanzania nzima walitoka. Kwa hiyo kama mrembo hapa yeye kashinda kwenye sekta hiyo, ina maana kwamba Tanzania nzima pia inatambua mchango wake. Inatambua, yes. Lakini katika hilo pia kuna watu wamekuwa wakilalamika au wakiwa wakikosoa utoaji wa tuzo hizi ambazo unakuwa unahusisha kupiga watu kura kwa njia ya mitandao. Muda mwingine watu wanalalamika kwamba kuna watu wengine huwa wanapata kwa sababu ya ile fan base walionayo. Inawabeba sana, lakini unakuta labda mtu mwingine anaweza kawa na uwezo mkubwa lakini yeye mambo ya social media dogo. Hana utaalamu nayo kivile. Fan base yake ni kubwa. Kwa kweli hii swala unajipangaje ili labda mwisho wa siku uje kutoa angalau hata haya malalamiko yasiwepo? Actually swali lako ngoja nilijibu kwa upeo wangu nilionao mdogo tu. Kwa upande wangu mimi naona nimetumia haki. Kwa sababu hata wale ambao hawana social media tuliwaambia watafute watu wenye simu zao, watu watafute kura. Ina maana hata mimi profile yao kuipata na details zao walitumia mtandao. Ina maana nikawaambia mtandao ndio utakao wasaidia kupata kura nyingi. Wote walio kwenye categories ambao top ambao nimewaangalia, ina maana nimewasearch, nimeangalia kile wanachofanya kweli ni chenyewe. Kwa hiyo ina maana tuzo zote ambazo zimetoka kiuhalali kabisa.